wasisumbuliwe na mashailok, wasiwekwe kwa CRB na mambo ya fuliza. Tuwapatie pesa kwanza, wainue biashara zao. Na tunasema wakulima jameni, tuwashughulikie wapate mbegu na mbolea, tufukuze wale mabroka na wale makatel na wale mamonopoli, ili mkulima aweze kufikisha mazao yao sokoni bila ya kusumbuliwa na broka, na pia wale wanunuzi waweze kupata vyakula kwa bei inayofaa. Mimi nataka niwaulize watu wa Kwale. Nyinyi wa Kwale, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Nawauliza wa Kwale, mnataka tubadilishe uchumi ama mnataka tubadilishe katiba? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione, wale wa uchumi nione. Sawa sawa. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Hawa wadosi wametusukuma sana. Wakasema ya kwamba ati ni lazima wabadilishe katiba, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati wagawane mamlaka zaidi. Na kwa kiburi mingi wakatuambia eti nobody can stop reggae. Reggae ilisimama, haikusimama? Hao jamaa watajua, hawajui bwana. Hii si nchi ya reggae, hii ni nchi ya Mungu. Ama niaje wangwana, niaje wangwana wa Kwale. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ndio tunawaambia safari hii mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka itangojea. Kwanza tutabadilisha uchumi ili tuanze hapa chini. Wale watoto wetu vijana mamilioni wasiokuwa na kazi, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree, hawana ajira. Tutaanza na hawa watoto wetu wa taifa la Kenya. Kwanza tuwatafutie ajira. Nyinyi viongozi mungojee. Ama niaje jameni? Tuko pamoja? Na tunasema hivi, kabla hamujabadilisha katiba eti tukawane mamlaka, wacha kwanza tufanye empowerment ya hawa kina mama, mama mboga, yule wa boda boda, yule wa micro, small and medium enterprise. Tumsaidie, tujenge mahali wanaweza kufanya biashara yao vizuri. Tutengeneze sheria ambayo italinda biashara ya kila mtu, na tutengeneze financial ecosystem ambayo itafanya biashara ya kila mtu apate pesa kwa riba ya chini, asisumbuliwe na Shylock, asiwekwe kwa CRB na watu wafuliza, ili kila Mkenya aweze kufanya biashara. Twende mbele jameni. Watu wa Kwale, mimi nawauliza, mnasema tuanze chini ama mnataka tungojee ya juu? Tuanze chini ama tungojee wa juu? Tuanze chini hapa, sio? Mnasema maneno ni bottom up. Wakati tumewaambia hawa mabwenyenye ya kwamba hii mjadala itabadilika, walikuwa wanafikiria kwamba ni mchezo. Lakini hii Hustler Nation imeweka hawa wadosi adabu. Leo kila mmoja wao anashughulika kutafuta model ya uchumi. Wao sasa wameelewa mambo si ya viongozi, mambo ni ya wananchi. Kila mtu anatafuta network ya mwananchi. Hata yule mjamaa wa kitendawili nimesikia sasa amekubali ya kwamba mambo sio rege, mambo si kitendawili, mambo sio kubadilisha katiba, amekubali mambo ni ya uchumi. Karibu bwana kitendawili kwa mjadala wa uchumi. Amekubali pia kwamba shughuli sio ya viongozi, mambo ni ya mahasla hawa watu wadogo. Karibu bwana kitendawili kwa mambo ya mahasla. Lakini mimi nataka nikupatie habari mapema. Hawa mahasla vijana ambao hawana kazi hawawezi kutosheka na handout ya shilingi 200 kila siku. 200 kila siku, hata yule mtu anafanya kwa mjengo analipwa shilingi 700 kwa siku. Sasa hiyo 200 yako handout, hawa vijana hawako ready nayo. Hawa vijana hawataki handout, wanataka ajira. Ni kweli ama si kweli?
Munataka ajira sivyo? Wale wanasema wanataka ajira sio handout, wale wanasema wanataka ajira. Namba ya pili. Hawa kina mama, mama mboga, mtu wa boda boda, yule wa micro, yule wa small, wale wa enterprises wote hawataki handouts, wanataka mpango maalum wa kifedha ambayo itawapatia pesa kwa riba ya chini, wataweza kusukuma biashara yao bila ya kusumbuliwa na mashailok na bila ya kusumbuliwa na fuliza, na hawatawekwa katika CRB, waweze kuendesha biashara yao. Tunaelewana jameni, watu wa Kwale? Muko tayari? Muko tayari tuunde serikali ya mwaka ujao? Muko tayari? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kwale, mnajua wale wadosi, si mnajua mimi hapa nilisukuma bwana Raila Odinga 2007 mpaka akakuwa prime minister? Si nilimsaidia? Sijuzi nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Leo nimesema nitasaidia mama mboga na nitasaidia huyu mwenye hana kazi mpaka apate kazi. Mimi nauliza wa Kwale, kuna makosa? Iko makosa? Si niliwasaidia wale wadosi? Nikisema nisaidie huyu mnyonge, kuna makosa? Lakini watu wawache kuniita majina bwana. Siku ile nilikuwa nawasaidia, walikuwa wanasema Ruto ni mtu mzuri sana. Siku ile nilisaidia Raila Odinga, alikuwa anasema Ruto ni mtu mzuri sana. Siku hiyo ingine nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, wakasema mimi ni mtu mzuri sana. Leo nimesema nataka kusaidia huyu mnyonge, wanasema Ruto ni mkora, sijui Ruto ni muizi. Mimi nataka niwaambie wacheni utapeli, my friends. Siku ile niliwasaidia mulisema mimi ni mtu mzuri. Leo nimesaidia hawa wanyonge, mbona mnaniita majina? Acheni utapeli marafiki zangu. Ama ni aje? Tuko pamoja? Tunaelewana? Watu wa Kwale, mnakubali tutaungana? Tuunde chama ambayo italeta Wakenya wote pamoja, isiyokuwa na mipaka ya ukabila, isiyokuwa na mipaka ya dini na rangi. Na chama hiyo ya mahasla wote wa Kenya tunasema ni chama ya UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Kazi ni kazi. UDA! Hebu nione wala anasema tumekubaliana tutatembea barabara hiyo pamoja, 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 pamoja. Asalala. Mimi naona kuna watu hawawezi kulala leo. Wamegundua ya kwamba kimeumana. Na watu wa Kwale wamechanuka. Na hawawezi kuuziwa kitendawili tena. Na tibi mnatialala haina maana tena. Hawa watu wanataka maisha yao iweze kwenda mbele. Ama ni aje watu wa Kwale? Tumekubaliana? Nataka nimshukuru mama Achani kwa sababu yeye atashikilia ile kazi ambayo ndugu yangu mheshimiwa Mfuria amefanya. Si Mfuria amefanya kazi mzuri? Si Mfuria amefanya kazi mzuri? Sisi wote tunasema kazi ifanye nini? Ile ya national government kazi ifanye nini? Hapa kwa county kazi ifanye nini? Wangapi wanasema kazi iendelee? Kazi iendelee, kazi iendelee. Tuko pamoja? Na sisi chama ya UDA ni chama ya demokrasia. Tutahakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake. Hakuna mtu atadhulumiwa, hakuna mtu atabaguliwa. Haki ya kila mtu italindwa, ndio tuhakikishe kwamba maoni ya wananchi na matakwa ya wananchi ndio inatupatia mwelekeo katika chama ya UDA. Watu wa UDA tunakubaliana? Mutajisajili? Mimi nataka niulize vijana wa Kwale na niulize vijana wa Kenya. Kuna vijana zaidi ya milioni 6 ambao hawajapata kura. Mimi nataka niwaambie saa hizi IBC inaendesha mass registration. Mimi nataka niwaulize vijana wetu wote. Please, young people of the Republic of Kenya, take charge of your destiny.
you have the greatest stake, you are the greatest stakeholders of our present and the future. And that future and the present is going to be decided by you. And you can only decide when you have a vote in your hand, so that you can choose the government that will prioritize the issues of young people. You can install a government that will prioritize jobs and opportunities to do business for the young people of our nation. Vijana muko tayari? Vijana muko tayari? Mutajisajili ndio tuweze kuunda serikali ya 2022. Muko tayari? Wakati nilisema nitasimama hapa, nikauliza rafiki yangu Faisal, na nataka niwashukuru tena wangwana wa hapa Ukunda na watu wa Msambweni kwa jumla na ndugu zetu wote wa Kwale. Nyinyi ndio mulianza safari ya Hustle Nation. Nyinyi ndio mulianza safari ya kuunganisha Wakenya wa kiwango ya chini. Mukachagua huyu mungwana anaitwa Faisal, akawa ndio firstborn wa Hustle Nation. Mimi nawapigia salute watu wa hapa Msambweni, asanteni sana. Tuko pamoja. Na mimi nataka niwaambie safari hiyo imetupeleka Juja, tukapata mbunge wa Hustle Nation. Ikatupeleka Kiambaa, tukapata mjumbe wa Hustle Nation. Na itatupatia serikali ya Hustle Nation mwaka ujao. Muko tayari? Muko tayari? Wakati nilimwambia Faisal nitapitia hapa, akanieleza ya kwamba kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa Ukunda. Na akaniambia wamehangaishwa na corona, wamepigwa juu sana. Nikamwambia nitafutie wale wafanyabiashara wa chini, na nimeambiwa ya kwamba kuna wafanyabiashara wa tauni hii, wafanyabiashara 600. Na mimi nimesema hawa wafanyabiashara 600 nitawapatia shilingi milioni 1.5 waende wainue biashara zao. Na nikasema vile vile wangwana wa boda boda wa tauni hii pia wamehangaika, nitawapatia shilingi 1,500 hawa watu wa boda boda waendeshe biashara yao vile vile. So nitawacha shilingi milioni 2 na Faisal hapa, na mama Achani atasaidia kupanga ili wafanye biashara wa hapa waweze kuinua biashara yao. Lakini ya muhimu, mimi nataka mjue hivi. Sawa sawa? Ya muhimu, mimi nawaambia hivi. Pesa hii milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka ujao, tunaweka pesa milioni 120 kwa hazina maalum ambayo itatoa pesa kwa hawa kina mama, watu wa boda boda, wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kuinua biashara yao. Msisumbuliwe tena na watu wa Shylock, na msisumbuliwe tena na watu wa Fuliza, na msiwekwe tena katika mambo ya CRB. Kila constituency kila mwaka milioni 120 ya kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo. Tuko pamoja jameni? Na hiyo tutaweka katika budget ya serikali kuanzia mwaka ujao. Kwale hoye! Ukunda hoye! Hebu nione kwa mikono kama tumekubaliana, asanteni sana. Mimi nawatakia baraka ya Mungu jameni, asanteni sana, na tuko pamoja. Asanteni sana. Arambe! UDA, arambe! UDA! Kazi ni kazi. UDA! Asanteni sana. Haya. Mama Achani ameniambia kuna arambe ya kina mama hapa tarehe 31 hapa tarehe 31. Mimi nitampatia huyu mama Achani shilingi 1,500 kusupport kina mama hawa na biashara yao, na mimi nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. God bless you.
Maya. Mai. Twende. Pole pole, twende. Oye, mungu kama na reverse gari. Reverse. Il m'a fait un peu de temps.